Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Njoo Tuzungumze. Kwenye kipindi hiki kumbuka na kufundisha dalili za mashambulizi. Ni ya kukuwezesha ujue wakati ambapo unakuwa umeshambuliwa na nguvu za giza na haujui. Katika masomo yaliyopita tumesema moja wapo ya hatari ambayo unaweza kuwa nayo kama mwana wa Mungu ni umeshambuliwa kiroho na haujui. Ni kitu kibaya mno. Ni nguvu kubwa sana ibilisi hiyo. Kumbuka nguvu za giza zinaitwa nguvu za giza kwa sababu zinafanya kazi zake gizani. Hazifanyi katika nuru. So katika giza maana yake ni kwamba hazitaki zijulikane. Na adui anapokuvamia na usijue dalili zake, inaweza kukuweka mahali pabaya, inaweza kukupa madhara makubwa ambayo yatagharimu maisha yako. Katika somo la kwanza tulionyesha kwamba dalili ya kwanza ni kukosa shauku ya Mungu. Unapokosa shauku ya Mungu, umeacha kuomba, umepoteza msukumo wa kuomba, umepoteza msukumo wa kusoma neno, umepoteza msukumo wa ibada, umepoteza msukumo wa utumishi. Hiyo ni dalili ya kwamba umetolewa katika moto wa uwepo wa Mungu. Na pale adui atakuwa ana kitu kibaya anataka kufanya na maisha yako. Dalili ya pili tumesema ni kupoteza amani. Unapoteza amani katika moyo wako. Unapopoteza amani katika chochote unachofanya, ujue kwamba shambulizi haliko mbali. Adui anakutoa katika nafasi, anakutoa mahala pako ili akutendee kitu kibaya. Leo hii nataka twende moja kwa moja. Dalili ya tatu ya kuonyesha kwamba umeshambuliwa kiroho ni kukata tamaa. Moja wapo ya mbinu ya adui ni kukukatisha tamaa. Utakapojipata umekata tamaa, unataka kujitoa, unataka saa ingine hata unataka kujiua, unataka kuachana na ulichokuwa umeanzisha. Kiangalie vizuri, ile ni roho ambayo adui ameisukuma kwako ili akuachanishe na mahala ambapo Mungu amekuweka. Kiangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na tutaenda mpaka mstari wa 31. Mara mingi watu wengi hutumia mstari wa 31, lakini ilianzia kwenye mstari wa 30. Isaya 40 na mstari wa 30. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Hiyo ni hali ya kukata tamaa. Vijana ambao unahisi anataka nawe na nguvu, unapata kijana anasema yeye anataka kujiua, anataka kujifanyia kitu kibaya, anataka kujirusha, amezimia na kuchoka. Anasema na wanaume vijana wataanguka. Wanaume vijana ambao unaona anatakana awe na nguvu kabisa ya kujituma, awe na nguvu ya kufanya vitu bila kusukumwa. Biblia inasema anaanguka. Huyo ni mwanaume kijana lakini anaanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ukiangalia kuanguka kwao na kuzimia kwao haikuwa kitu cha kawaida, ilikuwa ni kitu cha kiroho. Ndio sababu watakapo mngoja Bwana wanapewa nguvu mpya. Kumbe haikuwa kwa sababu biashara haiendi. Kumbe haikuwa kwa sababu ndoa ni mbaya. Kumbe haikuwa kwa sababu huduma ni ngumu. Ilikuwa ni kwa sababu umevamiwa na nguvu za kiroho. Sasa walipomngoja Bwana awape neno, walipomngoja Bwana awawezeshe, walipomngoja Bwana awaelekeze, walipomngoja Bwana awanenee, pale pale akapata nguvu mpya. Hizo roho zikasambaa zote na njia ikafunguka. Kukata tamaa ni moja wapo ya dalili ya kwamba brother, umevamiwa, umeingiliwa, na ukiendelea na hiyo hali adui ana uwezo wa kukutoa katika nafasi yako. Nataka uangalie mtu kama Elia. Hebu fikiria Elia, mtu ambaye ameua manabii wa Baal na mkono wake mmoja tu, kawaua wote. Mtu ambaye amesababisha Mungu wa ukweli ameabudiwa. Mtu ambaye ameitisha moto. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga mbingu miaka 3 tena aifungue mwenyewe. Lakini leo hii alipofika mahali ameyafanya haya, kikao kilikaliwa katika ulimwengu wa giza, wakitafuta huyu bwana tumfanyeje. Njia ya kumvamia ilikuwa ni moja, walimkatisha tamaa. Unamuona Elia katika Wafalme wa kwanza 19 na mstari wa 2 hadi 5. Elia amefika mahali anaomba, anataka kujiua. Anasema yeye anataka kufa. Elia amefika mahali amekata tamaa, anasema mimi ni nani? Elia ambaye amefunga mbingu kabisa, kwa sababu alivamiwa na roho ya kukata tamaa na hakujua. Yeye aliona ni uchovu, aliona ni uonevu, lakini Elia alikuwa under attack. Kukata tamaa
ni mashambulizi ya kiroho. Yashughulikia mapema kabla hayaja kuondoa katika nafasi yako. Mara mingi unakata tamaa kwa sababu umekaribia tu thawabu yako. Ukiangalia Wakalatia sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Adui anakukatisha tamaa kwa sababu anajua umekaribia. Anakukatisha tamaa kwa sababu anajua umekuwa ukiomba sana na unakaribiwa kupata jibu. Ameona dalili ya jibu lako katika ulimwengu wa roho. So anakuwahi ili akukatisha tamaa, uache kuendelea kuomba. Please, tamani malaika wa majibu yako akupate kwa magoti kama Danieli. Malaika aliyekuja na majibu ya Danieli alimpata Danieli bado anaomba, hajakata tamaa. Licha ya kwamba ameanza kuanzia siku ya kwanza, lakini Danieli alikuwa bado anaomba. Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 12, malaika anamwambia tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, sisi maneno yake yalisikika, jibu lako lililetwa. Lakini bahati nzuri Danieli hakukata tamaa. Alikuwa na uwezo wa kudhibiti nguvu za giza, akaendelea. Kule juu kuna mapambano, lakini Danieli anaendelea. Naamini kuendelea kwa Danieli, kuendelea kupambana na kuomba, ndio kulifanya Mungu akatuma malaika wa pili aje amsaidie jibu lake lifike. Brother, kukata tamaa katika ndoa ni shambulizi la shetani. Kukata tamaa katika biashara ni shambulizi la shetani. Kukata tamaa katika huduma ni shambulizi la shetani. Nataka nikupe andiko ambalo limenisaidia sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29, wakati ninakata tamaa, kwa sababu hata mimi inanikujia, ninaenda kwa Mungu na ili andiko Isaya sura ya 40 na mstari wa 29, anasema huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu ya kuendelea wewe unayezimia. Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu ya kuendelea kutenda wewe ambao umekata tamaa. Kumbuka, ukikata tamaa inakuonyesha kwamba nguvu zako za ndani ni ndogo. Kukata tamaa haimaanishi shetani ana nguvu sana. Hapana. Kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 10, kukata tamaa inakuonyesha nguvu zako za ndani ni ndogo. Adui ameleta kitu kwako ambacho ni kizito kuliko uwezo wako. So unachohitaji ni kumtafuta Mungu. Methali 24 mstari wa 10 anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Hakusema mapepo ni mazito, hapana, nguvu zako ni chache. So wakati unapoona umekata tamaa, inamaanisha unapewa signal na Mungu ya kwamba kitu unachopambana nacho ni kizito, kinahitaji nguvu ya ziada, kinahitaji neema ya ziada, kinahitaji ufunuo wa ziada. Na ndio sababu katika ile Isaya ya 40 na mstari wa 31 anasema wamngojao Bwana hawa watapewa nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. So unachohitaji pale ndugu, kwa kukata tamaa, tafuta muda wa kufunga, tafuta muda wa kukaa. Mungu nipe neno la kuvuka nalo. Mungu ninenee kitu chochote ambacho nitasimama nacho. Nenda kwenye neno la Mungu. Kufunga haimaanishi tu kuomba ndugu. Hapana, una uwezo wa kufunga na kutulia mbele za Mungu akupe neno ambalo litakuvusha mahala ulipo. Unaweza ukafunga, ukasoma Biblia, unajiuliza nani katika Biblia aliyepitia hali kama ninayopitia. Ukigundua na Ayubu, ukafunga kusoma kitabu cha Ayubu chote ili upate Ayubu alifanya nini, Mungu alimwambia nini. Ukifanya alichofanya, utapata alichopata. Dalili ya kukuonyesha kwamba umevamiwa kiroho ni kukata tamaa. Nataka nikuombee leo hii, wewe ambaye umekata tamaa, unawaza kurudi nyuma, unawaza kujiondoa kwenye ndoa, unawaza kuresign kwenye hiyo kazi. Kabla hujafanya hivyo, sikiliza hili neno. Nenda umngojee Bwana. Nenda uombe na kufunga. Umuombe Mungu akuonyeshe cha kufanya, akuonyeshe mlango unaofuata. Inamaanisha kuna kitu unapita ambacho ni kizito. Nenda Mungu akuwezeshe. Nataka nikuombee ili Mungu akutie nguvu na hiki kitu utashinda. Baba, katika jina la Yesu, namuombea huyu msikilizaji wangu ambaye amefika kiwango cha kukata tamaa. Naomba umrejeshe tena. Mpe neema asimame, mpe ushindi na muwezeshe katika mtu wake wa ndani ili aweze kushinda hili shambulizi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Nitakukaribisha, nenda kwenye YouTube yetu Pastor George Mkabwa, utanikuta pale. Masomo kama haya utayapata tu na yatakusaidia sana kwa undani. Unaweza pia kuabudu pamoja nasi. Tunapatikana pale Mwanza Kirumba Polisi, mwisho wa lami. Ibada tunazo 2 za Jumapili. Ibada ya kwanza inaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 3:30 ambayo ni ya Kiingereza, na ibada ya pili inaanza saa 4 kamili mpaka saa 7 kuelekea saa 7:30. Ni ibada ya Kiswahili. Hautajutia, utabarikiwa sana. Unaweza kujiunga nasi hata kwenye ibada ya katikati ya wiki kwenye siku ya Alhamisi saa 11 mpaka saa 1 kamili. Utapata mafunzo ambayo yatakusaidia kujisimamia, na vile vile jiunge nasi katika maombi ya kila wiki ambayo ni ya kunena na lango la wiki, Jumatatu saa 12 asubuhi hadi saa 1:15. Mungu akubariki. Mungu atakaponipa nafasi tutaendelea na hili somo ili ubarikiwe zaidi. Amen.